masuala mengine yote yaombe niafukie mwanze upya ni mwanze kuzaliwa upya ni kama mlivyokuwa jana na juzi yani mapenzi mwazidishe kama mlivyokuwa mwanzo yani choko na kuomba babangu sana nimekusikia na nimekuelewa nafikiri kwamba matatizo yetu kupitia mapio na afahamu ila kuna jambo moja tu mimi naomba kuuliza. Uliza babangu. Mama, ni yaki baba pii kufika nyumbani kwangu kuja kumwangalia mwanae na kuacha amefanya vurugu nyumbani kwangu? Eti mama. Ni kweli babangu alikosea. Yeye alikosea kabisa. Lakini kama sisi familia tutakaa chini, tutawafuta kwao, tutaenda kumwambia. Yaani ile tatizo yaani tuashaka kabisa. Mimi nitafuta nitaenda mimi mwenyewe kama mama yake na mapenzi. Nitafuta kule. Na siku nyingine sikarudia. Yaani ile ndio shaka babangu, yaani hakuna tatizo. Ni kweli kakosea, ni kakosea, kakosea hasa. Ndio shaka babangu. Yaani kweli ndio shaka kabisa. Haya mama, asante. Mwanangu, mmeoga kakasirika. Tena akachukia haswa. Maisha na umri nimekana mjuni na mfahamu mume wako. Sijawahi kuona kama amekasirika kiasi chote hivi. Yaani mama uko ndani hapaliki, hapalaliki, hapakaliki. Toka juzi mpaka leo hajala chakula. Sizani hata kama maji anakunywa. Kibaya zaidi hata mtoto pia mwenyewe hataki hata kumbeba, hata kumuona, hataki kumuona mtoto. Sasa hata mtoto kasirike namna gani? Yule mtoto ni atakuwa ni wastafa kuanzia leo mpaka kesho. Ni wastafa. Sasa tutakasirika mpaka siku gani? Lazima atakuja kutizama damu yake. Sasa na huyo mtoto mwenyewe kama atapokuja mnakaa mlete hizo vurugu zenu hizi. Haya mtoto akipata matatizo wa kwao hapa lazima watafika. Mimi mwanangu, mimi simo. Yeye anajitoa kabisa. Kwa sababu atapokuja matatizo hapa tutatafuta njia ya kupitia. Kwa sasa mama akisema kwamba tatizo akitokea wasiwemo, mimi nitamshirikisha mwingine nani? Yaani ujue tu tatizo likitokea kwa kuhusiana na mtoto, mimi na wewe wote jela. Ila la kufanya hapa ni kitu kimoja. Nimwachishe mtoto kunyonya. Nimlete kwako kae naye. Babake atakapokuwa anamtaka kumuona mwanae, atakuja kwako. Baba kelele hapa zitapungua. Lakini akiendelea kuishi hapa na tatizo likitokea na mimi na wewe tutaisha wapi? Lakini sasa ile wingu lilivotanda hapa hakuchekeki, hakuongeleki. Mtoto kimwachisha kunyonya, nitapata chochote kweli cha kumpa mtoto ili asilendeuke? Ndio babake mwenyewe tu juzi ndio nilimbwatiza maneno, nilimwogesha matusi, hiyo pesa ataileta. Mama weka uze kwa mashuka yako tupate hela mazuri. Mtoto mwachisha kunyonya nilete kwa. Odi. Odi, karibu mama. Asante.
Nzuri, karibu mwana. Asante. Zako nzuri, basi nzuri. Shangazi, mimi kama nimefika hapa. Nimekuja kukupa report wewe kama shangazi yake staffa. Naomba umkanye staffa. Maana tunakoelekea staffa anataka kuniharibia ndoa yangu. Shangazi mwenyewe anajua kabisa staffa alivyokana mimba na kunikimbia. Leo hii mume wangu mimi alikuja kunioa. Nina mimba miezi 4 ya staffa. Hakujali chochote. Kwenye mji wa Mwanga kila mtu alimcheka na kumuona kwamba yeye ni mwanaume wa hatari. Lakini hata hakujali mimi mume wangu. Alinioa na kunistiri hadi mpaka sasa. Lakini leo kwa sababu nimejifungua mtoto leo ndio staffa sasa wakuja nyumbani kwangu kuja kumwangalia mtoto wangu na kumtukana pia mume wangu nile naye. Shangazi, kabla tujafika mbali naomba mkanye staffa. Asiniharibia ndoa yangu. Kama alivyonikana mimi na kunitelekeza na mimba, basi amkane pia na mtoto. Haiwezekani mimba mtu anakaa na afu mtoto ndo anakuwa mzuri. Shangazi, ongea na mtoto wa kakako. Ongea na staffa shangazi. Umemaliza? Ndio. Sawa mwanangu, nimekusikia. Staffa lazima kwako atafika kwa sababu kuna damu yake. Pale kwako lazima atafika. Alimkana mwanzo kwa sababu ujana ni maji ya moto siku zote. Ujana unasumbua mwanangu. Sasa hivi hata mwenye anajutia kosa lake leo lifanye. Lazima aje kumuona mwanaye. Anashindwa kuja kumuona mwanaye. Na ile damu yake. Ile damu yake lazima ifuate. Wewe utaona kwani unaharibiwa mji, lakini lazima afuate mtoto wake. Kana kweli alimkana. Lakini alimkana kwa sababu akili yenyewe bado ilikuwa ndio hivyo. Damu inachemka tena. Kwako lazima atafika mwanangu. Kama mtoto wake unaye, lazima atafika. Nasikia mmeshaongea mengi huko. Na nilijua tu utanifuata. Nilijua kama utanifuata. Sasa mwanangu lazima aje kumuona mtoto wake, ile damu yake, hata familia ya huyo mume wako. Ingekuwa wengi yeye mwenyewe mume wako ndo ameza kwingine. Nje afule mwanamke mmoja, lazima angefuata mtoto wake. Huyo anakataga damu yake ni nani? Huyo lolo muona akakata mtoto wake ni nani? Hata mimi mwenyewe hapa. Mtoto wa Safa akiumwa lazima utaniona pale kwako. Utafika pale. Kwako lazima utaniona. Kuja kumwangalia ile ndamu yetu. Buda ni mwanangu. Ni mjukuu wangu. Lazima nitamfuata. Kwa kwako mama siwezi kushindwa kufika kuja kuangalia mtoto wangu. Na Safa lazima afika kuja kumwangalia mtoto wake. Sawa shangazi, nimekuelewa. Lakini nikuulize swali. Ingekuwa wewe ndo uvivae vile viatu vya mume wangu. Wewe ndo usimame kama mume wangu. Ungekubaliana na hilo swala la staffa kwa nafika pale nyumbani? Sio namtetea staffa kwa sababu ni mtoto wa kaka yako, na sio unapeleka unapendisha sheria, unapeleka sheria kwa ndo moja. Inauma shangazi, na sio vizuri. Umkanye staffa. Mume wangu mimi anaumia anapofika pale staffa. Kweli yule mtoto ni wa staffa, sijakataa. Lakini sasa staffa sio nafika pale shangazi, hiyo ni kuniharibia ndoa shangazi. Usimtetee tu mtoto wa kaka yako shangazi. Una ni wivu mwanangu, una ni wivu unamsumbua. Unamtetea tu kama mtoto wa kaka yako. Anachokifanya sio kweli. Mtoto mwanae, una ni wivu tu unamsumbua. Lazima sasa yeye ni halali. Kama ataka kumuona mwanae, basi akamtafute mahali pengine amuone, sio pale nyumbani kwangu. Na mwanao ndio yuko kwako. Nisawa shangazi, unapindisha sheria shangazi, unamtetea staffa. Hakuna kupindisha sheria. Tafuta pa kumpeleka mtoto uone atakufuata kwako. Mtoto yuko kwako, lazima atafuata kwako. Mimi mwenye atakigulia, lazima nije kwako. Kuja kuangalia mjukuu wangu. Nashindoje kuja kwako. Mimi naondoka. Haya, nenda mama, safari njema. Ni mtihani. Mimba mpiane wenye karamu, kama natusumbua sisi, tutamfuata mwanae tu sisi. Kwenda gazako. Kuna tusumbua sumbua size. Nipisheni mimi nifanye ya kwangu. Kama tusumbua na nifuruga kichwa.
Hayupo. Sasa sikia nikwambie. Mume wako akija umwambie kwamba Mariamu alifika hapa. Alisema kuwa uachane na ndoa yake. Uache kumfuatilia. Mimi sina damu yake. Mimi sina mtoto wake. Baada ya kuikana ile mimba nienda nikaitoa mimba yake. Haache mimi niishi kwa amani. Mimi sina mtoto wake wala yule pia si mtoto wake. Pili mtoto wa mume wangu. Sitaki vurugu anaacha amani kwenye ndoa yangu. Angata na mwana kabusu, hata na mwana kambule, mwanjo mandela, obandela, unu suku ya noe mwana. Ali anena, ali anena, anendo, anali ifatili ne wane. Nali yolo, anu palese, shu ataka mingyo na aki, shiki anena aki, na shu na aki mwana, obi wake maji. Angando yao ota, angaloma oti tuliza. Le abi kitu iza walema na batu lizeo. Ndio fikiri labda unafanya kazi hapa. Sikumbo boza kwa hapo. Umenyona jua tunatakiwa tuwai kule tunapoelekea. Hapo vizuri kwa nini? Naongea na wewe. Mbona kama upo vizuri? Na kitu kimoja ambacho kinanishangaza zaidi. Hivi nafikiri siku mbili. Kisi ya zuku chibere ni mamona tuli sawa kabisa. Ila meishi tu bile sawa, leo pia ni hivu hivu. Hivi laba ungerambia nini shida mke wangu. Wale pachi ni chile lobo kiwa mpole ndiyo, kiwa mpole. Lakini upole huu umepitiliza. Maki ya njila meishi, mpaka mungu zuku tuli vya njene kabisa wabia litili sawa. Hivu jaribu kunaambia kwanza, kitu ya mbacho kina kutatiza. Maki huwa upo hivu kabisa, mina kujua mke wangu. Hapo kuna kitu chochote kile ambacho nimekosea. Ama mwanangu wao hujakosea mimi chochote. Yaani mwanangu na judge kitu yoni kinaendelea kukua. Yaani kuliko kiende kinaisha, yaani ndo kinazidi. Mwanangu chini mimi naogopa kukuambia kwa sababu mimi kishakwambia wewe tu yaani umeanza kucharuka. Ndio maana leo nikae kimya. Juzi mzazi mwenzio kafika hapa, amekuja kutafuta wewe. Sasa jamani bahati mbaya akanikuta mimi na ushajumu pale. Ndio ameanza kunicha, yani amecharuka wewe. Ameongea sikaanza kuniambia sijui kama mimi, sijui kushikilia, sijui kushauri, sikushauri, sijui. Amenichama mambo mengi sana. Sasa kwa nini mwanangu hataki kusikia jamani? Kwa nini mwanangu siachane na hayo maswala? Kwa nini kila siku tunaendelea kupata aibu? Kwa nini kila siku sisi mtaa mzima tunaongelewa sisi? Kwa nini simamia mambo yetu na sisi? Unisimamie mambo yetu na sisi tupate mtoto tu kila siku, yani mtaa mzima imeshakuwa ni sisi wanatuongelea wanatuongelea. Hebu subiri, sijakuelewa. Kwa hiyo unamaanisha Mariamu alikuwa hapa? Jamani, kafika hapa tena amenitukana, yani sawa, ina nikiela ngumu mia na nikiela ngawa pasho yungwe maosa. Lakini laba itu emu ndisi bwelewo bane machele ni bo. Le ibe ama wazo manga sana. Mariamu apana usumbu obe bwenge manga sana. Wane machine na unda obe. Ine na unda obe na tufikiri yanga ine na furaiwe nwali yule na ayo. Tuwazi niwa furaiwe bi osamwana bo. Nungena ataka tubute. Tobe na mwana tuishibia ngeine ntibi nishibia nge. Kwa hiyo labi ni bwelewo bitu emu. Le anana Mariamu na ole ichangela ma. Masuala mama Mariamu labo mbaka Mariamu ugula inu na inu. Osilo kwente kwa lukwa suku chibide chose mpaka hamu ya ilia tele ugo. Mbachana nubeta na konja uwe vivyo. Wane machi nisubu yao. Inisubu yao uwe. Ine nimu ugula ano le ifikiri ya babatu le ifikiri ya bingi nubu yao uwe. Nubu yao uwe na uba sawa na uona. Iyanjalunu suku minu ugula ano. Kwanza inge changatu ya wamgunga. Inge changatu ya wamgunga ni anjibu yao uwe. Nana akikishilo uba sawa. Sijui kama umenielewa. Ah, nimekuelewa.
mimi mwenyewe sitaki wadhi. Jaribu kubadilika basi uingie hata kwenye mudi wako. Utakula mboga gani leo niende nikuchukulie? Yaani ambacho unakitaka mimi pia nitakula hivyo. Kweli? Eh. Basi jiandae tuondoke. Okay.